Sasa sister yangu akaniambia either nitafutie dawa nitoe mimba. Mimi nikamwambia mimi kutoa mimba siwezi. Iwezekani siwezi toa mimba. Akasema basi kama huwezi toa mimba sasa itabidi umetoka kwangu. Na saa zingine mimi huongea vibaya lakini naomba tu Mungu msamaha. Saa zingine anaweza kuwa anaumwa na njaa. Nasema hata ili tu ningemtoa. Nikae tu hivyo peke yangu. Lakini sasa naomba tu Mungu msamaha. Hello everybody, my name is Lily Aisha and welcome to this very special edition of Tuko Talks. Now today we're in the space of one Susan. Susan and Preshi. Preshi is an amazing girl, but she also wants to just sit with Auntie. Today I'm going to be Auntie for the day. We are here in the space of Susan, where she'll tell us a story of how she lost her husband and how life became so unbearable for her. She's lost a lot, not only love, but also the love of her family. But she still really looks at her child and says, at the end of the day, this is the precious gift that I have. Probably why she named her Precious. So Susan, habari yako? Precious amesema hataki kunitoka tukae na yeye hapa, ni sawa. Maybe tu utajiintroduce uambie watu jina yako. Kwa majina naitwa Susan Dayo, nakaa Kabiria. Sisi tulipatania na Dan Githembe huko Wanye. Tulikuwa naishi na yeye huko. Sasa nikapata mimba. After hapo nikaenda nikamuelezea, nikamwambia nimepata mimba. Pia ni kama alikuwa bado akwao, akaniambia saa hizi nimekukaa na mimi na mimba juu pia hakuwa na kwake. Alikuwa anaishi kwa wazazi wake. Alikuwa anaishi na wazazi wake. So nikamwambia ni sawa, nikaenda nikaishi na sister yangu hiyo mwezi. Sasa sister yangu naye alikuwa anataka nitoe mimba ndio kazi za kuishi. At least tusaidie madhi, na kama sister yangu ni kama alikuwa amekasirika nikipata mimba na tulikuwa nafanya kazi za kuishi tukisaidia mama nyumbani. Sasa sister yangu akaniambia either nitafutie dawa nitoe mimba. Mimi nikamwambia mimi kutoa mimba siwezi. Iwezekani siwezi toa mimba. Akasema basi kama huwezi toa mimba sasa itabidi umetoka kwangu. Nikamwambia ni sawa, kuna shida. Nikatoka nikalala nje, ndio nikapigia Dan simu. Nikamwambia mimi sister yangu amenifukuza juu nitoe mimba. Akaniambia ni sawa basi wacha kesho nitatafuta pesa nione kama nitafikisha 15 tutafute nyumba huko kwa reli. Hiyo kesho yake pia hakupata, nikalala bado hapo. Ndio kesho yake akaniambia wewe kuja huku ukiwa hapa karibu tutaweza jua tunafanya nini. Juu pia mama yake alikuwa amekataa mimba. Alienda kaongea na mama yake akamwambia bado wewe ni mdogo. So mimi tulikuwa nakaa tu kwa reli, akanichukulia nyumba sasa kwa reli. Alikuwa anakuja, anatoka, anaenda job. Alikuwa ananisaidia. Sasa nikiwa na mimba before nizae. Tulikuwa nasaidiana tu vizuri, kwa kuja kukabomolewa, tukahamia huko Kabiria. Sasa wakati tulihamia huko Kabiria, kitu kama tu hatukukaa sana, mwezi nusu kama 15 days tu hivi. Mimi nikiwa tu nimekaa kwa nyumba. Kamsubiri vile huwa anarudi, hakurudi. So mimi nikafikiria maybe hakuwa anapenda kuvaa mask hivyo. Alikuwa anatoka tu hivyo. So nikamngojea nikamkosa. Sasa nikasema Monday acha niamkie seti nikamwangalie. Sasa kwenda kumwangalia nikapata hayuko huko. Sasa ile design rafiki yake akaniambia kuna watu wameanguka wawili side za huko Ngong Road, lakini sijui exactly ni wakina nani, lakini unaweza enda kuangalia. Kulikuwa na kijana hapa akaniambia Suzi, hata nikupeleke, hata mimi naona ni kama ni akina Dani lakini siamini, twende na wewe. Sasa mimi ile design kufika kwa stage nikapata nikumbe ni yeye na already wameshangisha pesa. Sasa hata mimi sikuamini juu mimi nilikuwa namngojea juu hata siku yako ametuachia lunch, tulikuwa tunamsubiri tu at least arudi na tushughulikie. Huyo mtu alikuwa mdogo, alikuwa na miezi 3. Sasa hapo ndo mimi nikamwangalia nikaona kweli. Hiyo kesho yake nikamkia mochari nikamwangalia nikapata kweli ni yeye, au ndo alipata accident. Alikwambia bwanako alikufaje? Anasema alikuwa amebeba mwenzake, alikuwa anaendea customer side za Kibera.
Sili saa walikuwa na cross hiyo barabara ndo ingine nje ya Kibera. Sasa basi ikapita na ikagonga mguu. Sasa Dana alikuwa ruke. Sasa ile design ya kuruka akagonga hizo barabara. So ikampata hapa nyuma. Kama hiyo alibleed sana. Na kuna mtu alikuwa hapo kumpeleka hospitali ama kesi iliendelea? Joma rafiki zake anasema walikaa hapo sana maskari wakiwa na maskari. Sasa sijui alikuwa anafanya nini juu sikuwa hapo. Akasema walikaa sana juu aligongwa saa 10 alikuwa anapelekwa Kenyatta saa 1. Kama wako tu hapo wakipima maskari ndio ambulance ikakuja ikamchukua. Kwa hivyo anasema alikufia hapo hapo tu. Nasikia ati hakufia hapa, alikufia usiku saa 6. Okay, na hiyo kesi ushaifuatilia ama wazazi wake wamefuatilia? Hadi wanasema ati hiyo gari ilikimbia, kuna mwenye alichukua number plate. Hivyo tu. Sijaisikia ati kuna mtu anafuatilia. Lakini sasa unajua hawa mandugu zake wako. Sasa siwezi jua bila wanafikiria. Tungekuwa tunakaa nao pamoja ningejua. Lakini sasa siwezi jua kama walifuatilia. Siwezi jua kama walifuatilia. Mandugu zake ama wale watu walikuwa wanafanya kazi nao? Kuna mandugu zake bado wawili. Walikuwa wanafanya kazi na yeye? Wote hapo. Sasa sijui kama walichukua hiyo number plate ya hiyo gari, lakini mimi niliambiwa hiyo gari ilikimbia. Wakati iliwagonga ilikimbia ikaenda. Hakuna mwenye alichukua number plate. Na mandugu zao unaongeanga nao? Hakuna mwenye anaongea. Hakuna mtu unaongea nao zaidi ya Dani? Hakuna mwenye naongea na yeye huko. Na kuna mtu hata anataka kujua kuhusu mtoto? Hakuna. Ama wajui? Kama ungekuwa at least wangekuwa wanajua juu hata matanga tulienda tukakaa nyumbani karibu wiki moja. Si ati tulipeleka katulika. Sasa hivyo tu ndo maisha imekuwa kutoka sasa akufe. Maisha imekuwa ngumu sana. Kulea mtoi peke yangu siwezi. Mtoto ni kugonjeka. Hata mtu akikusaidia 100 haiwezi kusaidia. Hiyo pesa inabidi umembaia dawa. Hivyo tu. Hata chakula mtoto ni shida kupata. Kulikuwa na mama alikuwa ananisaidia kulipa nyumba, lakini aligonjeka akasema inafaa enda operation sasa. Haizi nisaidia. Akaniambia sasa at least nijipange. Sasa hizi vitu ziko juu. Sasa hitu ni ile ukipata ukule, kosa kulale tu. Na tangu mwache kuongea na sister yako, ile ulitoka kwake alikwambia utoe, mmeongea naye tena? Hatujaongea. Hata hajaenda nyumbani. Kwa mama yako? Hajai. Sasa hata sijui exactly yako. Hata mimi nilimsamea juu watu wengi walikuwa wameniambia nimsamee tu. Lakini sasa sijaipata na nini naweza mpigia tu nimuulize, nimwambie kama tuko na yeye. Sijaipatana na yeye. Nasikia unasema ule mama alikuwa anakusaidia amewacha sasa kusaidia. Alikuwa anakusaidia kulipa hapa ama pale ulikuwa unaishi? Aliniambia nitoke hapo juu ya mtoto baridi. Mtoto alikuwa mdogo. Na hiyo time hata sikuwa nimenunuliwa kitanda. Saa mmoja akasema atabai kitanda. Akatumanishana kitanda nikaletewa. Huyo sijui anaishi, aliniambia anaishi sijui ni Embu. Akanitumanishia kitanda. So huyo mama naye akasema mimi nitakulipia, itabidi umetoka hapo mtoto asishikwe na baridi. Nikamwambia ni sawa. Sasa nikatafuta nyumba hapa, nikasonga hapa. Lakini sasa kidogo ilikuwa kama miezi 2 akanipigia simu akaniambia yeye amegonjeka. Nikamwambia sawa. Sasa hata mimi ushinda tu hapa. Mtoto tu akininyonya tu hivi mchana wote. Hata uji hajakunywa, hako tu. Sasa unashindwa hata utalilia nani. Watu saa hizi shosho yake hadi ashughuliki na mimi. Hata hizi nipigie simu aulize mtoto wao anaendelea aje. Shosho yako ya shosho ya mtoto saidia babake. Hiyo familia hawajaikuta? Hawajanitafuta. Na hiyo time ya mazishi na nini walikuwa na wewe? Walinitafuta. Sasa hata wanipeleke mtoto. Hiyo time ndo tulipeleka mtoto na after kurudi hata nifanya kurudi tu ile gari ilikuwa imepeleka watu. Sasa mimi singekaa huko. Na hapo pale unaishi unasema rent hapa rent of course ni hapa ni pesa
Na sasa unafanyanga kazi ama nini unafanyanga ndio uweze kupata rent? Mimi hufulia tu watu. Unajua sometimes nikifulia watu hadi pesa kutoka ijae. Kama sasa bado nadaiwa. Hata nilikuwa nimeambiwa sasa watakuja wafunge, wachukue vitu. Hata agent alikuwa amesema atakuja ataenda aone kama ama kiti aende nayo juu. Bei imeshakuwa juu. Saizi ni mwezi moja na nusu sijapeana. Na bado nyingine inaenda inaisha. Juu ya last nilikuwa nimelipa nusu. Kwanza kuna wakati nilikuwa nimepata 500 nikafungua kazi ya smoky. Hiyo kazi saizi smoky zimepanda. Smoky zinakupatia kama 65 per package moja. Sasa hiyo uwezi save. Mtoto anataka pampers. Sasa nikitoka kwa barabara na gawanya na noa mboga. Nilie mtoto wangu pampers ndio nibakishe tena hiyo kwenda kuchukua hiyo paketi moja nyingine ya kuuza kesho. Sasa hata nikaona tu niache juu hiyo bado ni hasara. Hainisaidii sasa. Juu kila kitu imepanda, mafuta imepanda. Hizo ani hata unaona tu hiyo tu ni hasara. Sasa watu walikuwa wananiona nikikaa hapo kwa njia wanafikiria ni kama niko na pesa. Sasa nikaamua tu kuacha. Pia mtoto baridi inafanya niamke kitu kama 6 ndio niweke hapo nje. Niko na mtoto hapo nje na baridi asubuhi. Umesema sasa ni mgonjwa wapi? Ako na limoni. Ulimpeleka hospitali? Nimpeleka hospitali nyingine kwa jina inaitwa Fremo. Na pesa za dawa unapewa ama? Dawa unakupea ama? Huko kila kitu ni kulipa. Si hadi kuna dawa niliambiwa niende Mbagathi. Bado sijaendea. Hao lazima tu lazima ulipe pesa. Na saizi mama yako, juu unasema mama yako ako Ushago. Mama yako anajua, of course mama yako anajua kuna mtoto. Mnaongeanga na mama yako? Tunaongeanga na yeye. Nikipata credit tunaongea ama pia anaweza nipigia saa zingine aniongelesha. Na natakanga mtoto aende Ushago ama anasema ukae tu hapa? Yeye unajua anasemanga nimpelekee mtoto ndio hata at least nipate kitu ya kufanya. Lakini sasa mimi pia naogopa juu pia ni mgonjwa na ni mzee. Pia mgongo na sasa preshi inafaa kae na mtu mwenye at least anambeba. Sasa hiyo kusumbua pia na yeye pia yuko afya yake yuko nzuri vile. Lakini anafurahia pia tuende tumuone lakini hata fare tu kwenda nyumbani hakuna. Nyumbani kuna hata chakula. Kwetu ni Vihiga. Chakula ni shida. Sasa hata ukiwezi sema siwezi sema nitaweka hata kama ni 50-50 ati ifike fare. Hiyo 50 ikipatikana ni mtoto either akule, mimi pia nataka kukula pia inakuwa shida. Na kuna siku hapo unakanga unalala njaa? Hata tunalalanga njaa na si mara moja. Lakini sasa mimi nimezoea tu lakini mtu nahurumianga ni mtoto wangu. Juu sasa ni kulia tu. Lakini sasa nikifunga mlango tukikaa hapa ndani tu ni kazi tu ni kuninyonya tu ananyonya tu na hata hapati kitu. Na vile sasa mtoto Juna turudi tena tu nyuma kidogo ulisema sister kwa mpaka alikuwa amekupea dawa ndio utoe lakini sasa ukiangalia mtoto unashukuru huko mtoto. Mimi nashukuru Mungu juu kama ningemtoa sasa sijui ningekuwa aje. Nashukuru Mungu si kufikiria kitu kama hiyo. Hata ikiwa na shida kuna siku shaika chini tu unashangaa utafanya nini? Juu unajua tena ukiona mtoto analia hana chakula na wewe hauna uwezo. Na saa zingine mimi huongea vibaya lakini naomba tu Mungu msamaha. Saa zingine anaweza kuwa anaumwa na njaa. Nasema hata ili tu ningemtoa. Nikae tu hivyo peke yangu. Lakini sasa naomba tu Mungu msamaha tu. Sasa hii Susan tukimalizia labda unaweza kutuambia. Juu sister yako ujui pale yuko. Ujui vile utampata hata namba una hata ujui pale anaishi. Na labda hii video inaweza kuitamfikia. Unaweza taka kuambia nini sister yako? Sawa Stella Kabai. Ninakuomba tu mahali huko. Mimi ni sister yako. Najua nateseka peke yangu hata kama tungekuwa na wewe. Tungekuwa tunapambana pamoja. Mimi bado nakupenda. Na nilikusamea kitambo. Naomba tu mahali huko tu. Kama unanisikia ama kama kuna mtu atakuwa ananisikia ama anajua mahali huko. Hata kama kuna mtu Kidhembe anajua mahali huko ama kuna namba yako. Akuambie tu. Mimi bado nakupenda kama sister yangu. Ingekuwa mtu anataka kusaidia. Hapo umesema uko na rent ya miezi 2 hujalipa. Unalipanga pesa ngapi rent? Rent ni 4500 per month.
So hizi miezi 2 inakuja 9,000. Zingine ungetaka kusaidiwa ni aje? Yaani saizi umekaa hapa kama Susan, nini ungetaka mtu anakuona na kuna uwezo wa kusaidia aje? Mimi kwa saizi tu kama ningepata tu kazi, kitu ya kufanya tu, hata kama ni biashara tu, ishike tu vizuri, naweza tu saidia. Unajua hizi sema ati mtu atakusaidia kila siku, unampigia simu na kusaidia. Lakini at least akikuwekea kitu ama akikupea kitu ya kuanzia life, at least inakusukuma. Hizi sema ati mtu atakusaidia kila mara, pia atachoka na kuna mahitaji yake. Sasa mimi hata kama ningepata tu biashara mahali tu niweke tu kazi tu na nikae vizuri, ningelea mtoto wangu na angeteseka saizi. Anaomba tukaa kuna mtu mahali ananisikia, zanisaidia tu, hata chakula hatuna, sisi tunakaanga tu hivyo, kitu ikipatikana tukule, kama hakuna tunalala. Sasa labda utaambia tu watu watakupata aje, namba yako. Najua tutaweka pale chini, lakini tu unaweza ambia tu namba yako. Kama unataka kutumia kitu na biashara gani unaweza taka kufanya ama ni yoyote. Alafu tumalizie tu. Mimi naweza fanya biashara yoyote tu, kama ni hoteli, kama ni kaduka, kama ni kibanda. Kitu yoyote tu naweza fanya. Hakuna kitu siwezi fanya. Kama mtu anaweza nipata, namba yangu 0759 92 13 48. Make sure tumeandika hiyo namba hapo chini, na mwenye ataweza kusaidia atakusaidia. Tunaomba mtoto wako operation, mtoto mzuri, ana kelele mingi, tunaomba atakuwa sawa. Na tunaomba tu pia utapata kazi, na mtu atakamtua kulipia rent. Na naomba hata pia sister yako kama ataweza kuja. Unajua mkiwa wawili yenyewe vile mlikuwa before, mlikuwa mnafanya kazi za nyumba, si ndio? Mnafanya kazi za nyumba, mnaweza kujengana nyinyi wawili. But yote itakuwa sawa, usi give up. Tunasemanga mtoto ni baraka. Wewe ni baraka uko naye. So guys, that has been Susan's story, and this has been a special edition of Tuko Talks. Thank you very much for staying in touch with us here throughout the whole video. For you to get through to Susan, we'll make sure we put her number at the description box. If you have any form of business that you can help her start and continue with it, she's here and she's willing and ready. Her child is now at least grown enough so she can be able to maneuver around akiwa na mtoto. But for now, we'll say thank you very much and have a lovely time wherever you are watching us from. My name is Lily Aisha. Have yourself a lovely time.